Haleluya. Mpendo na kusalimia kwa jina la Yesu Kristo. Mungu akubariki sana. Mungu akutendee mema. Mungu akuinue, Mungu akupatie amani, Mungu akupatie furaha, Mungu akupatie matumaini, Mungu akupiganie, Mungu akushindanie. Yesu Kristo anakupenda na Yesu Kristo ako na mipango mizuri na maisha yako. Yesu Kristo alikufa pale msalabani kwa ajili yetu ndio tukapata kuokolewa. Alitumwa na Mungu akatoka all the way from heaven kuja hapa duniani ili kupata kuniokoa na kukuokoa. Na katika siku ya leo ambao tumeingia mwezi wa 6 baada ya kumaliza mwezi wa 5, tuko na jambo la kumwambia Mungu ni asante, ni kwa sababu ametenda makuu kwa maisha yetu. Na leo tunasoma kile kitabu ya Zaburi, Psalm chapter 126, ndio tutasoma katika siku ya leo, na tutakuwa na jambo la kumwambia Mungu ni asante kwa kutupatia mwezi mwingine ambao ni mwezi wa 6. Naamini ya kwamba mipango yote shetani ya kupangia itafanikiwa in Jesus name. Kwa hivyo Mungu akubariki sana. Biblia inasema hivi ya kwamba Bwana alipowarejesha mateka wa Sayuni, tulikuwa kama waotao ndoto, ndipo kinywa chetu kilipojaa kicheko na ulimi wetu kelele za furaha. Ndipo waliposema katika mataifa, Bwana amewatendea mambo makuu. Bwana amewatendea makuu. Bwana alitutendea mambo makuu, tulikuwa tukifurahi. Na kutabiria kwa jina la Kristo, mwezi wa 6 utafurahi. Labda mwezi wa 5 umekosa furaha, na kutabiria kwa jina la Yesu utafurahi. Utakuwa kama mtu anaota ndoto. Wakati wana wa Israeli walikuwa mateka kule Babiloni, walikuwa wana matumaini kwa maisha yao. Walikuwa wanaona kama kwamba hawatarejea nchi yao ambao ni nchi yao wenyewe. Lakini siku moja Mungu akawa surprise, akawarejeshea ile nchi yao, awakarejea kwa ile nchi ambayo ni yao. Mahali kuna nyumba zao, mahali kuna magari yao, mahali kuna bustani zao, mahali maisha yao yalikuwa na mpangilio, mahali walikuwa wataamua wakule nini na wasikule nini, waende wapi na wasiende wapi, maana ni nchi yao wenyewe. Kwa hivyo walikuwa nasema, Bwana alipowarejesha mateka wa Sayuni, tulikuwa kama waotao ndoto. Kuna mambo ambayo Mungu atakufanyia na utaona ni kama unaota ndoto. Labda ulikuwa unafikiria utakufa, lakini Mungu atakuisha, atakuponya, atakuinua katika kitanda chako cha ugonjwa. Utakuwa unaona kama unaota ndoto, maana Mungu atakutendea mambo makuu. Na wale maadui zako walikuwa wanatarajia kushindwa kwako, wao wenyewe watakonfess waseme ya kwamba Mungu wako amekufanyia mambo makubwa. Mungu amekutendea maajabu. Wao wenyewe walikuwa wanatarajia mabaya katika maisha yako, wao watakiri, wao wenyewe watakonfess waseme huyu ni Mungu, ndiye amemtendea hivi, ndiye amewatendea hivi, ndiye amepata kuwabariki, ndiye amepata kuwaponya, ndiye amewapatia amani, ndiye amewatengezea njia mahali kulikuwa hakuna njia. Huyo Mungu wao amewatengezea njia. Mwezi wa 6 ambao tumeingia, na kutabiria kwa jina la Yesu, ukakutana na mambo ambao ulikuwa unaona kama utawahi kuyapata. Ona ni kama unaota ndoto, na utakuwa unaona kama unaota ndoto, maana Mungu amekufanyia yale huko unatarajia kufanyia. Mungu akubariki sana. Wana wa Israeli walikuwa kwa mateso makubwa sana, kwa nchi ya watu ambao ni wageni, wamekuja wamewateka nyara, wamepeleka katika nchi yao. Walikuwa wana walikuwa na kama maisha ambayo wanajiangalia na wanakataa kuamini. Maana walikuwa wamemkosea Mungu, naye Mungu akawaadhibu kwa njia ya kuondoa katika mazingira yale wamezoea. So wakapelekwa maeneo ambayo hakuna furaha, maeneo ambayo hakuna amani, maeneo ambayo ni ya kudharauliwa, maeneo ya kutiliwa shaka, maeneo ambayo wanachanganyikiwa. Kama vile alikuwa amewaahidi wakimkosea atafanya. Kwa kile kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28, Deuteronomy chapter 28,
ukianzia mstari wa 6, Mungu alikuwa amewapromise wakikataa kumtii atawapeleka maeneo ambayo si ya kufurahisha. So wakati waliopeleka, maana alikuwa ni Mungu mwenye huruma, aliwarejesha tena kwa nchi yao. Kwa hivyo siku ya leo, labda umekuwa maeneo ambayo si ya kwako, lakini mwezi wa 6 na chitabiria na kutabiria kwa jina la Yesu Kristo, Mungu atakurejesha katika maeneo yale ya baraka, yale maeneo ya kubarikiwa, yale maeneo ya kuinuliwa, yale maeneo ambayo hata maadui zako watakonfess, waseme huyo mtu ametoa huyo mtu kwa mikono yetu, huyo si binadamu, huyo ni Mungu. Huyo ametoa huyo mtu kwa mikono yetu. Tulikuwa tumepanga kumwangamiza, tulikuwa tumepanga kumuua, kwa tumepanga kwamba mwezi 2025 atapita, lakini bandala ya hayo Mungu wake amembariki, Mungu wake amemponya, Mungu wake amemuinua, Mungu wake amtendea maajabu. Wao wenyewe watakonfess, wakili waseme Mungu huyu ametenda haya, si mchawi, sio mganga, sio wale watu wenye kuabudu sanamu. Huyo ni Mungu wa miungu, yule aliyesiumba mbingu na nchi na bahari na vitu vyote ndani yake. Kwa hivyo siku ya leo Mungu anakutia moyo ya kwamba mwezi wa 6 tarajia Mungu akufurahisha. Biblia inasema vinywa vyao vilijawa na furaha, vilijawa na amani, maana Mungu aliwarejesha. Anasema kwamba Bwana aliporejesha mateka wa Sayuni kwa nchi yao, tulikuwa kama watu wanaota ndoto. Mungu atakutendea mambo makubwa mazuri sana. Usikate tamaa na maisha. Usiseme sasa maisha yangu haitakuwa sawa tena. Maisha yako itakuwa sawa. Bora tu chukua nafasi ukapata kumshukuru na kumtazama, maana mlango ule Mungu amefungua hakuna aweza kufunga. Kwa hivyo katika siku ya mpendwa, Mungu anakutia moyo katika ile neno katika mwezi wa 6. Mwandishi wa Saudi anasema kwamba Bwana alitutendea mambo makuu, tulikuwa tukifurahi na kuona ukifurahi kwa jina la Yesu. Labda furaha imekuwa mbali na wewe kwa muda mrefu sana, hata hujui kufurahi ni kusema nini. Lakini wakati unafika, Bwana akuondolee mashaka. Bwana akuondolee mashaka. Yale yamekuwa yakikutatiza, yale yamekuwa yakikuhangaisha, yale ambayo yalikuwa yakikuteza, yale mashaka, wanasema Bwana alitutendea makuu na tulikuwa tukifurahi. Naona ukifurahi na watoto wako, naona ukifurahi na mume wako, naona ukifurahi na mke wako, naona ukifurahi na mashirani, naona ukifurahi na ndugu zako, wale jamaa zako, wale marafiki wako, wale wenzako, naona ukifurahi, maana Bwana atakutendea makuu kama wana wa Israeli. Biblia inasema kwamba Bwana alipowarejesha wale mateka wa Sayuni, tulikuwa kama watu wanaota ndoto, tulikuwa tukifurahi, tulikuwa tunafikiria tutakufa, lakini Bwana akatutoa kwa hatari ya kifo. Bwana alikuwa amesimama upande wetu. Mbali unaona kama utatoka mwezi wa 6 na kutabiria Bwana akutoe na chochote kinachokusumbua, Bwana akakiondoa maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Bwana bariki ndoa yako, Bwana bariki kazi mikono yako, Bwana bariki afya yako, Bwana bariki destiny yako, Bwana bariki kanisa lako, Bwana bariki ushirika wako, Bwana bariki afya yako, Bwana kuondolee kila uofu, Bwana kuondolee kila mashaka, ukafurahia ukaone Bwana aikutendea mambo ya ajabu kwa maisha yako. Bwana kupatia mazingira mapya, mazingira ya ushindi, mazingira ya kibali, na utakuwa unafurahi sana. Kwa hivyo mwandishi wa Zaburi anasema ni Bwana, si binadamu. Anasema mahali nyingine, hao wanataja farasi na hao wanataja zile ambazo ni magari ya farasi, mikuki, silaha zao. Lakini sisi tutalitaja jina la Bwana Mungu wetu. Wao watainama na kuanguka, lakini sisi tutasimama. Huyo mwandishi wa Zaburi alikuwa ni mtu ambaye mwenye kumwamini Mungu, yule Mungu wa vita, yule anapigania wanaomtegemea, yule ambaye ni Bwana wa vita, jemedari wa vita,
yule ashindi kwa vita. Huyo ndiye Mungu nakutangazia kwamba atakufurahisha, atanifurahisha. Mwezi wa Juni Mungu anatuondolea hali tata ya kiuchumi, hali mbaya ya kiuchumi itatuondokea. Ataimarisha uchumi zetu, kwa nchi yetu, kwa kanisa, kwa jamii zetu. Kutakuwa na amani, iko sababu ni Bwana. Bwana alipowarejesha, Bwana atakaporejesha biashara yako, Bwana akarejesha hiyo biashara yako, Mungu akarejeshe hiyo biashara yako, Bwana akarejeshe mke wako, Bwana akarejeshe mume wako, Bwana akarejeshe watoto wako, Bwana arejeshe wale wazazi wako, Bwana akarejeshe usalama wako, afya yako irejeshe. Mwandishi wa Zaburi anasema Bwana aliporejesha wale mateka wa Sayuni, tulikuwa kama watu waota ndoto. Ndivyo vinywa vyetu vilivyoponjazwa na furaha. Ndivyo watu wa mataifa wakasema Bwana amewatendea mambo makuu. Hao wanataja farasi na magari, lakini sisi tutalitaja jina la Bwana Mungu wetu. Wao watainama na kuanguka, wale wachawi wataanguka, wale waganga wataanguka, wale ambao wanaabudu sanamu wataanguka, wale ambao wanategemea miungu wataanguka, wale wenye kuabudu shetani wataanguka. Sisi ambao tunamwabudu Yesu Kristo, Bwana Mungu aliye hai, tutainuka na kusimama. Pembe zetu zitasimama mbele maadui zetu. Wataona tukiwa na afya njema, wataona tukimsifu Bwana na kumwabudu. Iko maana ametutendea mambo makubwa. Mungu wetu anatutendea mambo makubwa. Na anja sasa alianza kitambo sana. Bwana alitenda mambo makubwa kitambo sana, anaendelea kutenda mambo makubwa kwa maisha yetu. Kumbe nakutakia neema ya Mungu kulinde, nguvu za Mungu zikusingire katika jina la Kristo. Yale yote yanakuwinda na natangazia kwa jina la Yesu, Bwana atayasuia, Bwana atayakanya, Bwana atayakemea, na maisha yako yatakuwa na amani na usalama. Kwa hivyo siku ya leo Mungu akubariki mpendwa, na kama hujaokoka, Bwana aliwarejesha Israeli Sayuni, watu ambao walikuwa wameokoka, watu ambao ni wacha Mungu, ndio Mungu aliwarejesha. Biblia inasema mwenye haki ataokolewa kwa majaribu, lakini mtu mwovu ataingia bandala yake. Kwa hivyo kama ungetaka Bwana kuokoa nayo yote, sema Bwana Yesu, na kushukuru kwa sababu kunifia Bwana msalabani. Leo nakukubali kuwe Bwana na Mwokozi wa maisha. Kunisamehe dhambi na makosa, na kutoka siku leo Yesu nakukubali kuwe Bwana na Mwokozi wangu. Katika jina la Yesu naomba na kuamini. Amen. Mungu akubariki sana. Natangaza umeokoka, maana imeandikwa yule atakayeita jina la Bwana ataokolewa. Mungu akubariki sana katika jina la Yesu. Na kufunika kwa damu ya Kristo, ukaona kuwa Bwana akufurahishe, anjaze kinywa chako na furaha. In Jesus name. Amen. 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 Ubarikiwe, ubarikiwe, ubarikiwe mpendwa, ubarikiwe saa, uinuriwe, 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 uinuriwe saa, ubarikiwe, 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 barikiwe saa, uinuriwe na Yesu, uinuriwe mpendwa, uinuriwe na Yesu, uinuriwe saa. Ubarikiwe, ubarikiwe mpendwa, ubarikiwe na Yesu, ubarikiwe, uinuriwe mpendwa, uinuriwe.